Yo, ladies and gentlemen, you know what it is. Ini AloboVibes TV. Okay, ni mwanamboga underscore 255 utaipata kupitia ukurasa wangu wa Instagram. Vile vile unaweza ku follow ukurasa wa office. Nasema ni AloboVibes. I'll see you. Yes, kupitia ukurasa wetu wa Instagram, Facebook, Twitter, bila kusahau TikTok. Unaweza kaandika tu AloboVibes utatupata. Sema leo bwana ni bonge la exclusive interview na mwana wa Fahida, okay? Director Spy. Napenda sana kumuita Mr. Spy. Sema leo nitaishi naye japo kwa dakika chache. Maana kuna jambo silielewi hapa. Niazime macho yako na masikio yako upate kujua yale ambayo kuyajua kabla, maana naisi wajua ila nataka kujuza zaidi. Bro, mambo vipi? Poa poa kwemu. Makaa. Namshukuru. Mishe vipi baba? Ah, salama. Sana usi. Ndio. Spy kama Spy. Ndio. Hivi Spy ni nani? Spy ni director. Director. Ndio. Director movie, muziki ni music video. Music video. Ndio. Okay, ulibuka tuseme sio sasa hivi, sawa? Ni muda ambao ulipita ulibuka kuwa mshindi wa MKV Award. BMKV Award. Ndio, ni kweli. Ni kweli. Ndio. Yes, kama tulivyosikia lini fununu tulisikia kuwa kila tuzo ilikuwa na thamani ya milioni moja. Jambo kama hili linakuwa ndani yake au vipi? Kila tuzo moja, yani ukipewa tuzo hapo na milioni moja mkononi. Ni kweli au vipi? Ah, tuzo zilikuwa zinatofautiana. Maana kulikuwa za wasanii bora, za nyimbo bora. Kulikuwa za chipukizi bora, kaondo gisa hata viwango tofautiana kama hiyo. Yeah. Ila kama tulivyosikia kitaa, wana walidai kuwa zote zilikuwa na thamani moja, thamani ya milioni moja. Ah, labda sasa sio ningejua. Labda sasa. Yeah. Ile Europa walikuwa na thamani ya shilingi. Ah, sio mpaka nikwambie blaza. Ah, tusaidie maana ndio jambo ambalo sielewi, nataka ufafanuzi ili watu ambao wapo kitaa waelewe. Sawa. Tuzo zile zilikuwa na thamani ipi? Anafikiri haitusaidia sana tukiongelea masuala ya thamani ya zile tunzo. Yeah, tuongelee tu kuhusu masuala mengine tu. Tuongelee kuhusu masuala mengine au sawa. Yes, siku zilizopita kupitia exclusive interview ambayo nilifanya na Shifre Dor, okay? Alikuvulia kofia na kudai kuwa uko vizuri kwenye kazi zako. Lakini upande wa Sebastian kidogo alipiga chini na kudai kuwa kwenye short clip zile au zile clip za karibu unazihitaji. Eh, hey, hivyo tu short clip. Yeah. Yes, alidai kuwa Sebastian kwa upande wa short clip bado yupo down sana. Labda jambo lolote la kumshauri Sebastian kama director mwenzio. Na mimi naweza tu nikamshauri aendelee kujituma tu. Ya na azidi kufuatilia, yes, kazi za madirector ambao washakuwa na tour kubwa kuliko yeye. Yeah. Ili azidi kuchukua vitu kupitia wa. Hmm. Yeah. Simu ya Kinyamwezi sana. Sione samani. Haya kawaida tu. Nah, see, wale tri simu hiyo yashinda kuelewa mwanetu na vitu vya kitofauti tunasema. Show kali sana. Ah, kama sikusei yupo artist maarufu sana kutokea pale Marekani. Okay, Joshua Promise, mtoto wa mama anapenda kujiita hiyo. Mtoto wa neema. Yeah. Sio mtoto wa mama. Ah, sorry sana my bro. Mtoto wa mama lakini neema mama yetu vile vile, mtoto wa mama. Yes. Alivotoka mamtoni kule UK kuja Afrika, sawa? Hususan ni hapa Tanzania, Kigoma. Okay? Alifika na kudai kuwa mimi paka ifikia hatua nimefanya kazi na director Spy, sijaona mwingine kama yeye, maana anajituma sana. Yes, labda una hipi ni kipi ambacho kilimshawishi sana blaza yetu Joshua Promise akaangalia kipi kilimshawishi sana mpaka akakubali wewe? Ah, kwanza ni kazi tu, niseme ni kazi kwa sababu unajua tunafanya kazi huku lakini zinafika sehemu mbalimbali, zinafika Makenya, zinafika wapi, zinafika wapi. Yeah. Kwa hiyo tuseme ni kazi ambazo anaziona ambazo anazifanya ndio ambazo zilimshawishi mpaka akaja huku tukafanya kazi. Maana tena hivi ameniambia ana mpango tena kuja huku tena tufanye kazi zingine. Ana mpango wa kurudi. Wa kurudi tena huku. Yes, niliongea naye kwenye simu tukawa tunabonga mambo mengi sana. Anasema maneno anakusifia sana, anadai kuwa anajua kazi. Yeah. Labda jambo lolote la kumwambia kupitia logo. Ah, mimi sema tu namshukuru sana, maana ni kitu cha kunisupport pia. Yeah, na yeye pia na mimi yani ni mtongo wa karibu, hata mimi kumsupport ni lazima kabisa. Yeah. Yes. Okay, mara papo akafanya kazi na Tolo. Linki kama hiyo unaweza ka support. Yani ni lazima ni support kazi yake. Uone utofauti, labda amekuacha amemchukua tu. Ah, maana kazi yani katika kazi tukiangalia kama amefanya kazi na wewe hapa ndio nisi msupport mtu na kwa kidogo haipendezi. Kwa ipendezi. Yeah. Inakuwa sio poa. Yeah. Yes, ulikaa ijapokuwa mjakaa kwa muda mrefu sana siku ile ya shooting, okay? Yes, nilikuwepo pale nilikuona mlikuwa na ukaribu mwingi sana. Vitu vitatu ambavyo ulijifundisha kwa Joshua Promise. Muda mchache ambao mlikaa naye. Ah, kwanza ni mtu ambaye anatoa. Anatoa. Alafu ni mcheshi sana. Ah,
Alafu ana ile maswali kwa sababu ametoka kidogo Marekani ndio awe anajifanya yani atakita kuongea na watu na ana maswali kama haya. Yeah. Asante mwanetu bwana. Mwanetu anatuvimbia sana, anatujia, aweza katembea mwenyewe paka bodyguard vitu kama hivyo. Tuliona sana pale Joshua Promise alikuwa na mabodyguard. Labda unamsaidiaje kulitolea ufafanuzi jambo kama hilo? Nafikiri mabodyguard ndio alikuwa nao, lakini walikuwa ni kwa sababu ya kazi. Maana pale kama kwenye video kama ulivyoona kuna scene ambayo ilikuwa inatakiwa ipatikane mabodyguard, ndio kwa maana alikuja nao kama hivi. Yeah. Okay. Baada kuachia kazi ya The King, okay? Ya Joshua Promise, naamini kazi ile na ukiangalia sasa hivi sawa kwenye kazi zake ni moja ya kazi ambazo zilienda sana. Sawa? Ya na alikuwa alishinda tuzo mbili za The Festa, sijui za The Festa zile, sikufuatilia vizuri kwa pande ule, okay? Lakini shukrani zake nyingi sana. Alidai kuwa paka ifikia hatua wimbo ule pale, sawa? Kufikia hatua ya kupigwa sana, kupendwa sana kitaa, ni mkono wako ulihusika pale. Kwa hiyo mwanetu amekuwa ni mtu ambaye anakusifia pia sana nini. Labda kipi ambacho nahisi kuwa ni kivutio kwa watu kupitia wimbo wa The King? Mautundu gani ambao uliyafanya kwenye wimbo wa The King pako kazi? Mautundu hapa. Mimi nahisi ndo kivutio kikubwa sana kwenye huu wimbo. Kwanza niseme, kwanza kitu ambacho kilimshawishi sana ni kutokana na kazi ambayo tulifanya. Yes. Maana alikuwa ni mtu ambaye alikuwa Kigoma, akaja akafika hapa na saa 4. Tukaanza kazi na saa 5 kufika saa 11 tukamaliza tena karudi. Yes. Kwanza alishangaa, tulifanya kazi kwa muda mdogo lakini kazi ilitoka kuwa kubwa. Kwa hiyo ni kitu ambacho kilizidi kumfurahisha sana. Maana alikuwa ategemea kama kazi ingekuwa kubwa kama vile. Yes. Yeah. Mtoto wa Neema, okay, juzi hapa ndo alipata mtoto. Ina maana mke wake alijifungua, okay? Yeah. Ila sijaona umeposti kitu kama hicho. Imekaje? Ni kweli. Yeah. Maana tuna msiba nyumbani pale. Okay, tuna msiba. Na leo ndo tunatinda. Okay. Nafikiri umenifuta tu hapa ni kwa sababu ya heshima tu, ndo kwa maana nimekubali tufanye interview kama hivi. Yeah, lakini najua kama ni mtu ambaye kidogo nani nisikubali. Lakini nikubali. Yeah. Ndio maana hujamposti mtoto. Ya post ya. Na jana niliongea naye kwenye simu, ni rafiki yangu, ni mtongo karibu sana na ni support vitu vingi, tunapeana mawazo, tuna masuala ya kazi. Ya ila sijaposti kwa sababu ya hivyo, lakini nitaposti. Maana aliniambia alitoka jana sasa hospitalini. Yes. Mke wake. Na vipi kwa upande huu hapa, maana tunaelewa nini watu wengi kule wanaweza kufanya shughuli. Alafu akampigia director spy bane, fanya kitu fulani huko kama kuwakilisha, fanya kisherehe fulani alika watu ili hatua kama hiyo ifanyike, labda ashakwambia kitu chochote cha kupanga ili watu tufanye. Bado hajaniambia, na kama anayo mawazo labda anaweza kaweka, lakini hajaniambia kitu. Yes, unapokutana na mtu naamini kuna vitu unavipenda sana. Yes, unajikutani una enjoy tu kuwa na mtu. Yes, kipi una enjoy sana ukiwa na Joshua Promise au ulipokuwa naye, ni kipi ambacho unenjoy sana? Alikuwa ananitoa sana. Alikuwa kutoa sana. Sasa ichukua tena. Kwa 10, chukua 20 hapa. Bando nini? Ila sasa hivi anaendelea kuzitoa. Yeah, anaendelea kutoa, nikimpigia tu blaza bando, atuma kidogo. Dala 15 hapo itakusaidia wiki. Yes. Najiunga. Okay, attention tour, kama attention tour, sawa? Ulionekana watu wengi sana kwenye t-shirt za attention tour, mambo yakapromotiwa kama kawaida. Lakini tunashindwa kuelewa sasa hivi kuna cover za audio, okay? Unakuta kwenye cover ya audio pale ipo wana ndoto, alafu ipo attention nale so attention pale ipo wana ndoto studio. Hii imekaaje? Ina maana attention tu ametoka kwenye attention tu na kuitwa wana ndoto au vipi? Hapana, ila nafikiri kwenye siku ya press pia hilo Salim niliuliza. Vipi, tulitangulia na wana ndoto ila attention tu imekuja, ina maana tusahau wana ndoto? Nikasema hamna, wana ndoto na attention tu ni kitu kimoja. Yaani attention tour imetoka kwenye wana ndoto maumu. Okay. Kwa hiyo attention tour na wana ndoto ni kitu kimoja tu. Attention tour na wana ndoto ni kitu kimoja. Yeah. Ila mimi kinachonishangaza sana, sawa, kwenye cover za audio ambazo zimefanyika pale attention tour, pale sioni panaandikwa attention tour, sijaona. Ila sehemu ya kuwekwa attention tour pale mnaweka wana ndoto records. Imekaaje? Nafikiri yani hujanielewa. Ndio kwa maana nikwambia yani attention tour na wana ndoto ni ina maana attention tour ile jina mmelitoa sasa hivi ni wana ndoto records. Hazijalitoa bali. Na hata kama ukifika pale studio kuna bango lile attention tour lipo ndani, ukiingia pale utaliona lipo.
na ingekuwa kama tumetoa session tour ile bango tungelitoa hata mle ndani. Okay. Lakini ukiingia pale studio utalikuta. Utalikuta. Yeah. Sasa hiyo kazi, sasa kazi inaenda kama kawaida. Yeah, Mungu anasaidia. Bado bado ni mwanzo lakini kidogo kabisa kazi inakuwa nani na uchangamfu. Yeah, inakuwa na uchangamfu. Yeah. Shokali sana, labda jambo lolote la kuambia watazamaji wa AloboVibes TV. Mimi nisemi tu nawapenda sana na wazidi kufuatilia kazi zetu ambazo tunazifanya. Yes. Ya, kazi ni nyingi tu zinakuja. Kuna baadhi tushazi shuti shuti zipo ndani wajaposti wasani. Ya, na zingine tunandaandaa tu. F2019 na mimi ulikuwa na msakatonge, okay? Kijana wako kama kijana wako wa kazi. Ndiyo. Yes, baada ya hapo nikakutana na vijana wengi sana. Baada ya mimi kuwepo kwenye wanandoto, sawa? Alikuja GM Niga, sawa? Okay, alikuja Mr. Sijui African Boy, selangu fulani hivi akipiga picha, apendi kuonesha huu sera kuwekea hivi jamaa. Baadaye Lepro. Lepro alikuja Lepro, okay? Yes, tukiachana Lepro, walikuja wana kibao, ila sasa hivi ashinda kuelewa wana wote ameenda wapi, amebaki Kasi brand ndio upo naye sasa hivi. Imekaja la. Unajua unaweza kuwa na job la watu kama vile kundi lakini wakatoka wakaanza kujitegemea. Yes. Mfano kama Game Mika kwa sasa hivi anajitegemea, anafanya kazi za kibinafsi. Okay. Ashapata vifaa. Okay. Ya tulikuwa pamoja na Saido. Kwa sasa hivi anafanya kazi za kipekee, anajua kidogo, alipata kaujuzi. Pia kuna mwingine Joseph. Yeah, naye kwa sasa hivi anajitegemea. Ila kwa sasa hivi bado niko na Kasi. Ndio bado nazidi kumfunda, na yeye akipata mfadhili ambaye anaweza kumsimamia, naye atajitegemea kama. Kwa hiyo akijitegemea anabaki wewe kama wewe. Namna. Unachukua kijana. Na kijana, yeah, na vijana wengine ambao niko na waandaa. Na wengine. Yeah. Kwao wewe ni kama daraja, vijana wanakuja napita kwako kwa na wanaondoka na vipi? Yeah, unajua kuja kunyofoa. Yeah. Okay, mashine kusaidiana, yeah. Wanakuja na wapa kidogo ambao niko nayo, wanaenda kuwa najiongeza na wao wanakuwa na wanafanya kazi zao. Mm-hmm. Yeah. Ah, sema mwanangu aga anajibujibu zake fulani, yani anapangua kile kilichokitega. Na kwa sio poa. Sema ni unyama mwingi sana, okay? Hakikisha umesubscribe, like, comment na kushare bila kusahau kutane on notification. Ili kupata update zote na kila tutakachokuwa tukiupload au kupost kupitia YouTube channel ya AloboVibes TV. Naheshimu sana muda wako ndugu mtazamaji wa AloboVibes. So na mimi nitaendelea kuenjoy vipindi nono ambavyo tutakuwa tunaviachia kila siku. Yes, enjoy your day. Bye.